anapopata mlango anataka maximize. Sikiliza hii ambayo amekuja nayo. Akija haji na vitu vidogo vidogo, anakuja kukuonyesha kwamba anakumaliza, anakuua. Jana nimesema nini? Sisi hatufi. Hallelujah. Hatufi. Kwa nini? Yesu alishakufa mahali petu. Hatufi sisi. Yeye alikufa ili tuishi. Lakini ambacho analeta shetani moja kwa moja sasa hivi, nakuja na kuua wewe. Wala uwezi, wala uendi. Hatufi. Siku moja, wakati, okay, ilisha mtokea mara mbili. Ingine ilikuwa ni hapa, chaniseme ile hapa. Siku moja, mtu wangu akawa nikumbusha hivi majuzi. Unakumbuka siku ile unacheza mpira, ukaanguka ukazimia. Siku na mtu atakuwa alikuwa anafuatilia. Naambia wewe nani aliyeanguka. Lakini kweli, kuja zangu ninafunga, kuna vijana wangu nacheza mpira hapa. Nacheza, katoka majasho, katoka majasho, nikaishiwa nguvu, nikakaa, nikafeinti, niwaishi. Wakati niko pale, akili iko inakwenda vizuri. Pale niko chini pale nimekaa inakwenda vizuri. Lakini ananiambia shetani anataka kutumia nafasi kukuua lakini utakufa. Sina tena uwezo. Ya mke wangu alikuwepo hapo akanyanyua, kaenda akamwambia nipeleke kwenye baraza nikakaa hapo flat, kandakanda na maji nikanyanyuka. Alitafuta nafasi. Na pale kama si Yesu ambaye nilikuwa nasimama upande wake. Ando unasikia, yule bwana alikuwa anacheza akaanguka ghafla akaondoka. Kwani amsikii vifo kama hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivyo vinavyokuja. Alikuwa na malaria, akaja amechoka sana bwana, ameokoa watu, nyumba imeanguka huko akakapa, ghafla akatetemeka akaondoka. Hakuna. Shetani amekuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Amekuondoa. Lakini ukisimama na Yesu hufi. Hufi wapendwa. Jana nilizungumza maneno ya ajabu hapo, nikasema tunapookoka tunahamishwa kutoka mautini kwenda uzimani. Ni neno la Mungu hilo. Maana yake mauti haina nguvu tena kwetu. Mauti haina nguvu tena kwetu. Kiri maneno hayo wapendwa. Wengi tunajua lile neno tu la kwamba sitakufa nitaishi. Niasimuliwa tena. Ni neno la Mungu. Sikiliza. Walisema huko kale huko wale watunga zaburi. Sikiliza huku habari ya agano jipya Bwana. Yesu amekufa ili sisi tuishi. Amekuja ili tuwe na uzima. Yeye shetani amekuja auwe, lakini Yesu amekuja tuwe na uzima, tuwe na tele. Sasa unasemaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jana tukasema alimwambia Martha kwenye ile Injili ya Yohana 11:25. Anasema mtu akiniamini mimi hata kama akifa atakuwa anaishi. Kumbe Wakristo hawafi Bwana. Hawafi. Kwa nini Wakristo wengine wanakufa na tunaona tunaongelea wanakufa kwa sababu ya hofu na kwa sababu ya dhambi. Hawajatoa maisha yao kwa Yesu, hawajasimama na Yesu. Soma katika Warumi 6:23. Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Kama dhambi haiishi ndani ya maisha yako, wewe uwezo kalipwa mauti hata siku moja. Hufi. Unakufa kama mshahara wa dhambi. Simama na Yesu. Atakuondolea dhambi zako na hutakufa, shetani hata kuua. Haleluya. Hatufi. Siku moja nilizungumza hapa. Unajua maisha ya hii miaka ya wanadamu tunayoishi imeanzia
walikuwa wakiishi miaka 900. 900, niwaambia mmoja aliishi sana 960 na kitu. Kwa hiyo karibia 1000. Ndio walikokuwa wanaishi wanadamu kama sisi, manake Mungu aliwaumba waishi hivyo. Si kwamba aliumba aendelee kuipunguza miaka mpaka sisi ifike hapa. Ilikuwa ni mapenzi yake tu mwanadamu aishi hivyo. Sasa mwanadamu alipoanza uasi. Alipoanza uasi. Katika kitabu cha Mwanzo 6:3. Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu kamwe. Wala kushauriwa na nani na nani na mwanadamu na baba mkubwa na baba mdogo, moyo wangu hautashindana na mwanadamu kamwe. Miaka yake itatoka ile 900 na kitu itakuwa 120. Amemaliza. Nini kimesababisha dhambi? Shahara wa dhambi. Yaani miaka inaanza kupunguzwa mpaka unakufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anavyotuumba anatupa taratibu za kuishi neno lake. Tii uishi. Acha kutii ufe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unatii unaishi. Unakataa kutii unakufa. Tangia wakati huo Mungu alivyosema miaka 120. Chunguza. Si katika maandiko uwezo kaona aliyeishi tena miaka zaidi ya 120, kwa sababu hata Musa mwenyewe aliishi miaka hiyo 120 o'clock. Na mtu mwingine anasema kamili. Alafu pa 120. Sasa sikiliza. Musa aliyepewa kazi ya kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kuwapeleka Kanaani, wakaingia jangwani, wakazunguka miaka 40 bali wananung'unika, wafiki. Kwa nini wananung'unika? Wanavunja amri za Mungu, wanakataa amri za Mungu, wanafika mahali wanamkataa yule Mungu aliyowaokoa, wanataka watengenezee nda, wanaanza kuabudu, wanafanya kila aina ya vituko. Hawa ni watu waliokombolewa. Musa akatazama. Akatoa maombolezo kupitia kwa zaburi inaitwa Zaburi ya 90. Ile Zaburi ya 90. Wale wenzangu na mimi wakiwaza tu zaburi nishawaambia. Kwanza zaburi wanawaza Daudi. Sio zaburi zote zimeandikwa na Daudi. Mfano Zaburi ya 90 imeandikwa na Musa, ni maombolezo ya Musa. Alipotazama namna ambavyo watu wanakwisha jangwani, anajua kwamba Mungu alisema basi miaka ya huyu mwanadamu huyu itakuwa 120. Lakini akatazama wanavyoisha pale jangwani, akaona umri akienda sana anafika 70, akiwa na nguvu sana anafika 80. Akaanza kuomboleza na kuimba ukuu wa Mungu. Akasema miaka ya mwanadamu huyu sasa huku jangwani si hata 120 tena, ni miaka 70. Kama akiwa na nguvu ni miaka 80. Imekatwa. Tatizo ni nini? Dhambi. Kakatwa. Nini maana ya miaka kukatwa? Mauti. Si ndio? Mauti, yani mauti kukaribia. Sijui unanielewa? Nikisema mauti, mauti anaenda na nani? Na kuzimu. Manake upati mauti alafu ukaenda, mauti aende na mbinguni. Haleluya. Wateule wa Mungu hawafi. Wanahamishwa. Wana makao. Kule Yesu anaoandaliwa, wanatoka. Wanatoka katika hali moja. Mauti. Kilichosababisha ikatoka tena kutoka 120 ikashushwa kwenye hii ni dhambi, manung'uniko, kumwasi Mungu. Ikakatwa miaka.
Sasa mnajua hatuna Biblia nyingine wala siku hizi haziandikwi nyingine. Lakini zingekuwa zimeandikwa, wako watumishi wa Mungu angalikusha kupokea ufunuo, wakaandika kwamba hii miaka sio 70 tena wala 80 tena. Haleluya. Imesha pungua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nachotaka kusema nini? Kadiri dhambi kitawala maisha yako, ndipo mauti inakukaribia. Haleluya. Kweli au uongo? Ndipo mauti inakukaribia. Bas. Maana hakuna unacholipwa kwa dhambi isipokuwa mauti. Anayetafutwa ni nani? Mwanadamu, mimi na wewe. Nikasema hivi, kwa kazi ya Yesu Kristo msalabani, mauti ilishindwa moja kwa moja. Yaani mauti ilishindwa kabisa kabisa. Yaani hakuna kilichobaki kwamba kuna mahali mauti inaweza, ilishindwa moja kwa moja. Total defeat inaitwa. Total defeat. Yaani ilishindwa moja kwa moja. Yesu aliishinda mauti. Ilimgharimu yeye ambaye alikuwa namna ya Mungu kuja yeye huku, neno wa Mungu akafanyika mwili, akawa mwanadamu, akafa kwa mauti yake. Mauti ikashindwa kabisa kabisa. Akazikwa kaburini, kule kaburini akashuka chini kuzimu, akachukua funguo ambazo ndio za mauti na kuzaa, akamnyang'anya shetani. Manake ni nini? Mauti haina nguvu tena kwa hao wote wanaomwamini Kristo, wanaoamini mauti ya Kristo, wanaoiamini kazi ya msalaba. Haina nguvu tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amini tu. Maana hii ni imani. Kwa sababu kuamini kutakusaidia. Napata faraja sana ninapokumbuka maneno haya. Najua kumbe nitakufa, nitaondoka pale ambako Mungu amesema nitaondoka, si wakati shetani amesema naondoka. Haleluya. Hata hivyo alishajaribu mara nyingi. Ninyi mnajua, na wewe pengine ushajaribiwa mara nyingi ili akuondoe. Lakini hatoweza, maana mauti haina nguvu kwetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simama na Yesu. Acha njia mbili, simama na Yesu. Hakuna mwingine yeyote, kwa mfano sasa hivi katika hali tulio nayo unajua ugonjwa wa corona, kama nilivyosema, umeshusha viburi na majivuno ya wakuu wa tawala na wenye mamlaka, kila mmoja. Ile kitabu cha Isaya niliwaambia, ile 24, anaanza ule mstari wa kwanza, anawaambia yani mjakazi sawa na mama yule, yani kama bosi sawa sawa na mfanyakazi wake, mfalme sawa sawa na yule wa chini. Nini maana yake? Wote wameshushwa. Anayesimama mwenye nguvu ni mmoja tu, Yesu Kristo. Haleluya. Simama naye. Wakati huu ninapozungumza, Roho Mtakatifu anataka tuliambie kanisa, tusimame na Yesu. Haya majira haya yamenenwa ili atakayesimama tu ni yule atakayekuwa amesimama na Bwana Yesu. Nikuulize, kuna kitu kigeni? Kama kuna kitu kigeni katika corona, basi subiri vile vinavyokuja huko mbele, hujaona. Sitaki kuatisha, lakini yaliyo huko mbele, tunapokaribia Kristo kuja kulichukua kanisa, ni magumu ya kutisha kuliko hiki unachokiona. Simama na Bwana Yesu, utakuwa tu salama. Wale vijana waliimba hapa, natamani kama wanaelewa ndani ya moyo. Naamini mliimba toka moyoni. Hamkuwa mnatuigilizia hapa. Sababu kama mnatuigilizia tutakuwa tumefurahi.
simama na Yesu wakati wa tamaa, wakati wa bahari imechafuka, simama na Yesu tu. Haleluya. Utakuwa salama. Neno la Mungu linasema hakuna aliyemkimbilia kaibika. Hayupo. Kwa nini utaanza wewe na mimi? Ha? Hakuna aliyemkimbilia kaibika. Jina lake ni ngome imara. Wote wanaolikimbilia wanakuwa salama. Neno la Mungu linasema. Haleluya.